بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى لكم تكي رحمة أماني كبنزي شاكي محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. Tufurahi kwamba tumepata kukutana tena katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kufundishana sira ya Sayyidil Awwalin wal Akhirin Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Natamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotukusanya katika darasa hii, atukusanye peponi pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma amin. Ahibati fillah, katika darasa iliyotangulia tuliangazia hatua alizochukua bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi alipofanya hijra akaingia katika mji wake wa Madina. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kujenga msikiti. Hatua ya pili ilikuwa ni almuakhat baina almuhajirin wal ansar, kupatikana undugu baina muhajirin na ansar, wakawa ni wenye kupendana zaidi ya vile walivyokuwa wakiwapenda ndugu zao waliozaliwa pamoja. Na undugu wa imani ina ladha yake na ina utamu wake, na inashinda hata undugu wa mtu wa kinasaba. Tayib, hatua ya tatu aliyochukua mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliandika mkataba, maelewano, na mji wa Madina. Walikuwa kipatikana kundi nne, mapote manne. Kundi la kwanza ni waumini, wale ambao walidhihirisha imani na pia katika moyo walikubali imani. Kundi la pili walikuwa ni munafikin, walikuwa wakidhihirisha Uislamu na imani lakini walikuwa ni makafiri katika nyoyo zao. Kundi la tatu walikuwa ni mushrikil Arab, kwa sababu kulikuwa na bado kulikuwa na makabila za Waarabu walikuwa kishi Madina na bado walikuwa hawajaacha kuabudu masanamu. Na kundi la nne lilikuwa ni kundi la Mayahudi, Banu Qainuqa, Banu Nadhir na Bani Quraidha. Ahibati fillah, Mtume sallam aliandika mkataba na kundi tatu, kisha kukakuwa na mkataba maelewano baina hizi kundi tatu. Munafikini walijiungana na waumini. Sasa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajui yalikuwa ndani ya moyo wa mtu. Sasa mtu akuja kukubali Uislamu, yakaa pamoja na mtume, na mwisho anakuwa ni mwenye kudhihirisha Uislamu, na mtume sallallahu alikuwa akiwapatia hukumu ala dhahiri vile wanavyokuwa. Kwa hivyo munafikin hawakuandikiwa mkataba wao, kwa sababu walikuwa wamekuja chini ya waumini. Sasa mtume sallallahu alayhi akaandika mkataba baina waumini peke yao. Na mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Amr ibn Shu'aib an nabihi an jaddi alladhi akhrajahu Ahmad fi musnadi wa in kana fi sanadihi dha'f, asema أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كتب بين المهاجرين والأنصار. اللي عندكم كتابة بين مهاجرين أنصار. ما يلوانو هايو يليزا كوانغازيا نيني. مambo mingi, lakini katika kila mkataba nitagusia mambo mawili. Mkataba baina waumini, mkataba baina mayahudi, mkataba baina mushrikin, na jambo la nne mkataba baina watu wa Madina kwa jumla, awe ni Myahudi, awe ni Muislamu, awe ni mushrik. Ama mkataba uliokuwa baina waislamu, na waliokuwa kikusudiwa ni almuhajirin, waislamu wakikusudiwa muslimina, walmu'mini wakikusudiwa ni baina Quraysh waliohama wakaja Makka wakaja Madina, na baina al-ansar na wale ambao watakaokuja baada yao. Walikuwa waumini wote wataingia chini ya hii mkataba. Takusia nukta mbili tu muhimu. Nukta ya kwanza, annahum ummatun wahida min duni nnas,
ya kwamba hawa waumini wao ni umma moja. Wao kuwa umma moja ni kwamba mapenzi na maelewano na undugu na kunusuriana na kusaidiana ni tofauti na wengine. Aweza kuwa mtu ni ndugu yako wa mama na baba lakini si Muislamu. Naweza kupata mwingine si ndugu yako kwa nasaba, la kwa baba wala kwa mama, lakini kilichowakusanya ni imani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nyinyi ni umma moja, mmekusanyika kwa ajili ya imani. Ndipo Mwenyezi Mungu akasema, innamal mu'minuna ikhwa. Jambo la pili ambalo nitaligusia kwa haraka ni kwamba anna dhimmatallahi wahida yujiru ala almuslimina adnahum. Dhimma yani kule mtu kulindwa na kuhifadhiwa, akitokezea mtu yoyote katika Waislamu akaona mtu ambaye si Muislamu akasema huyu yuko chini ya ulinzi wangu na yuko chini ya dhima yangu, yuko under my protection, basi mtu kama huyu hakuna mtu anaweza kumgusa yeyote katika Uislamu. Waislamu wote watamheshimu huyu Muislamu kwa kumlinda mwingine, na yule adui hataguswa madamu Muislamu amekuwa ni mwenye kumlinda. Na hii ipo sana baina ya Waarabu, hasatan tulipokuwa tukisoma sira ya Bwana Mtume SAW alipokuwa Makka. Mkataba wa pili ilikuwa imehusu mushriki al-Arab, wale ambao walikuwa kiabudu masanamu. Tagusia mambo mawili. Jambo la kwanza, la tujaru Quraysh wala man nasaraha. Waliambiwa uwazi uwazi, nyinyi ni dini moja pamoja na wale ambao waliokuwa Makka, lakini hivyo hivyo hamwezi kuwalinda na kuwanusuru wao kwa sababu sisi tumekuja tuishi pamoja na nyinyi. Hamwezi kutoka Madina mkenda Makka mkawanusuru dhidi yetu kwa sababu sote tuishi katika mji mmoja. Wala man nasaraha, na mtu yote mwenye kuwanusuru Quraysh. Walipewa onyo. Lingine ni kwamba li Quraysh wa hulafai ya haqu sulhi idha talabu. Ikiwa mtu yote katika Quraysh akisema mimi nataka amani kwa Waislamu na nataka amani na watu wa Madina, anapewa opportunity. Illa man haraba minhum al-Islam, isipokuwa yule ambaye aliyepiga vita Waislamu, mathalan Abu Lahab, Abu Jahal, haingii katika hukumu hii. Mkataba wa tatu yenye kuhusu Mayahudi, tataja nukta mbili muhimu. Yunfiqu al-yahuda ma'a al-mu'minina ma damu muharibin. Mayahudi madamu wao ni wenyeji wa Madina pamoja na Waislamu, kwa hivyo inapotokezea vita lazima wasimame pamoja wa defend Madina, haijalishi wewe ni Muislamu ama ni Myahudi. Nafikiri tuelewa nukta hiyo. Madamu nyote ni wenyeji wa Madina, wakawa ni wenye kuelezwa ya kwamba mkataba maelewano, nyinyi tuko pamoja katika kutoa mali na silaha. Nukta nyingine kuhusiana na mkataba iliyohusu Mayahudi, al-Yahudi nafaqatuhum wa al-Muslimina nafaqatuhum wa inna bainahum an-nasr ala man haraba ahli hadhihi as-sahifa wa inna bainahum an-nush wa an-nasiha wal birr dun al-ithm. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mkataba aliyoandikia ni kwamba Mayahudi na Waislamu watakaokaa Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, tutakaa pamoja kwa wema, tusaidiane, tukae kwa uzuri, tunasihiane na tufanye wema pamoja bila kufanya maovu. Kisha ikatokezea baadhi ya mkataba yenye kuwahusu wao wote. Asema katika mambo ambayo yalihusu wao wote, nitataja pia nukta mbili peke yake kwa sababu ya wakati. Makana baina ahli hadhihi as-sahifa min hadathin au istijarin yukhafu fasadu fa inna maradahu ila Allahi ta'ala wa ila Muhammadin Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akawaeleza, ikiwa atatokezea Myahudi akosane na mushrik au mushrik akosane na Muislamu au Muislamu akosane na Mayahudi, ikiwa kuna ikhtilafu mpaka inahofiwa kwamba kutatokezea fitna, basi mtu kama huyu anakuwa ni mwenye kupewa
nasiha, kando na hayo atakuwa ni mwenye kurudishwa kwa hukumu ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Myahudi na mushriki mmekosana, ufisadi utapatikana na ikhtilaf, kiongozi ni nani? Ni Rasulullah. Mtaenda kwa Rasulullah ahukumu baina yenu hata kama nyinyi sio Waislamu. Katika jambo lingine, mtu yoyote ambaye atakayokuja Madina, man kharaja aminun wa man qa'ada aminun bil Madina illa man zalama aw athim wa inna Allaha jarun liman barra wattaqa wa Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Atakayetoka atapata amani, na atakayebakia Madina atapata amani, hata dhulumiwa. Kwa hivyo mtu yote atakayokuja Madina hata dhulumiwa. Haya ndio mambo ambayo walikubaliana baina wao. Sasa mkataba huu ni jambo ambalo iliweza kuweka msingi ya daula ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iliweza kuweka msingi ya serikali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye hakuwa mfalme, ilibidi aanze maelewano na wenyeji wa Madina. Baada hapo ikaja ibada ya adhan. Madamu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni mwenye kuwa kiongozi katika mji wa Madina, ikalishuka amri ya ibada ya adhana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Makka alikuwa hana uwezo wa kufanya adhana, kwa sababu alikuwa kificha swala zao. Na ibada ya adhana ni katika mambo ya msingi katika dini ya Kiislamu. Lau itatokezea serikali ipinge adhana, lau kutakuwa na dola ya Kiislamu itaipiga vita kiongozi yoyote mwenye kupinga adhana. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa kienda jihad, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yughiru idha tala al-fajr. Mtume sallallahu alikuwa kikaa pindi fajri inapokaribia. Wa kana yastami'u al-adhan, na alikuwa kisubiri kuangalia hao wataadhini al-fajiri ama hawadhini. Fa in sami'a adhanan amsak, akiona hao wameadhini atawaacha. Wa illa aghar, na akiona kwamba hawa hawana adhana au wameacha kuadhini, alikuwa akiwapiga vita sallallahu alayhi wasallam. Tayib, hapa pana swali. Adhana hii ilikuwa wakati gani? Adhana hii ilikuwa katika mji wa Madina bila shaka, na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika sahih al-Bukhari na sahih Muslim, hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, kana al-muslimuna hina qadimu al-Madina yajtami'una fayatahayyanuna as-salata laysa yunadi laha. Walikuwa wakikaa pamoja wakikusanyika ili waweze kupata kuswali pamoja, na hakuna kitu yenye kuwakusanya. Sasa Mayahudi ambao walikuwa Madina wakitaka kufanya ibada walikuwa kitumia tarumbeta, trumpet, wakipiga, wakitumia kama ile tarumbeta. Na Manasara walikuwa kitumia kengele. Sasa Waislamu hao na wengine wakawa wakitumia ngoma, wakipiga drums. Wengine wakiasha moto, mtu akiona moshi anajua wakati wa ibada imefika. Sasa Waislamu walikuwa hawana jinsi ya kuweza kukusanyika, jambo gani yenye kueleza wakusanyike pamoja. Shida hii ilitatuka walipokuwa Madina. Na fatakallamu yawman fi dhalika faqala ba'dhum ba'dha, wakawa ni wenye kuzungumzisha tufanye nini ili tukusanyike swala. Tumekuwa pamoja Madina, tunataka tuswali jamaa pamoja, nini itatukusanya pamoja? Ittakhadhu naqus, Mtume sallallahu alayhi wakasema, kwa nini tusichukue an-naqus? Ni aina ya mbao walikuwa kipiga pamoja na makengele. Wengine wakasema tuchukue buq. Buq ni ile tarumbeta ya upulizwa, Mayahudi walikuwa kifanya mithlu Yahudi. Sasa kila mmoja akaja mambo na kaja na fikra yake, lakini hakuna kilichokubaliwa. Wengine wakasema emu wacha tuende tukafikirie itakuwaje, kwa sababu sisi hatuwezi kujifananisha na Wakristo wala hatuwezi kujifananisha na Mayahudi. Sasa Abdullah ibn Zaid al-Ansari akaoteshwa adhana. Ilikuwaje? Asema Abdullah ibn
Abdullah ibn Zaid al-Ansari asema, bainama ana naim idh tafa bi min al-layli ta'if wa ana naimun rajulun alayhi thawbani akhdharani, asema ikiwa katika hali ya usingizi naota wakanijia watu wawili waliovaa mavazi ya nguo ya kijani green, wa fi yadihi naqusun yahmiluhu, na katika mkono wake amebeba naqus kengele. Fakultu Abdullah ibn Yazid, kwa sababu walikuwa kifikiria watumia hiyo kuitana watu, kila moja lileta rai yake, asema fakultu nikamwambia yule aliyebeba hiyo kengele, ya Abdullah atabi'a naqus, akamuliza yule utaniuzia hiyo kengele, mimi nataka kununua twende tuitumie katika kuitana swala, na yuko katika hali ya ndoto. Qala wama tasna'u bi, yule akamuliza utafanya nini. Qalu qultu, asema nikamwambia, ad'u bihi ila salah, hii nitafanya watu wakusanyike kwa ajili ya swala. Qala, yule akamwambia, afala adulluka ala khairi min dhalik, akamwambia je wachana na hii, je nisikufunze kitu kilichokuwa bora zaidi. Qultu bala, akamwambia kwa nini, bila shaka nifundishe. Akamwambia qala, akamwambia taqul Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'ala as-salah, hayya 'ala as-salah, hayya 'ala al-falah, hayya 'ala al-falah, Allahu akbar Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Thumma istakhara ghayra ba'id, kisha akaenda naye akitembea akakaa nyuma kidogo. Thumma qala, akamwambia hiyo ni adhana mkiitana, je ikiwa imefika wakati ya swala kusimamishwa mtafanya vipi. Taqulu idha qumta ila salah, akamwambia mkitaka kuinuka kuswali sasa utasema Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'ala as-salah, hayya 'ala al-falah, qad qamat as-salah, qad qamat as-salah, Allahu akbar Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Akamfundisha adhana na akamfundisha iqama. Qala, nikainuka kutoka usingizi. Abdullah ibn Zaid asema falamma asbaht, na ilipofika asubuhi, ataitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nikaja paka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa akhbartuhu bima raaitu, nikamweleza yale niliyoyaona. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia innaha la ru'ya haqqun insha Allah, akamwambia hiyo ni ndoto ya kweli na ni ya haki. Katika darasa za nyuma tulieleza ndoto ni aina tatu, kuna ndoto kutoka Mwenyezi Mungu, kuna ndoto kutoka sheitani, na kuna ndoto kutoka jambo ambalo nafsi yako umefikiria mchana mzima, ukiota ukaota ile ambayo uliokuwa ukiafikiria na ukiawaza mchana mzima, kitu ilikushughulisha kichwa mchana mzima, ukilala unaota. Mathalan, moja alikuwa akifikiria akimpenda msichana fulani fulani fulani, akaota amemwoa, asema hii kutoka Mwenyezi Mungu, tuambie hii ulikuwa wafikiria ukifikiria msichana mchana mzima. Alhasil, ndoto ni aina tatu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia innaha la ru'ya haqq, hii ni ndoto ya haki insha Allah, hii ni kutoka Mwenyezi Mungu. Qum, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia simama, fa alqi ala Bilal ma ra'ait, nataka umweleze sasa, wewe umlakinishe, wewe sema naye atasema baada yako, na yeye ndo awe akiita adhana. Fa innahu anda sautan mink, kwa sababu huyu ana sauti iliyokuwa juu zaidi na sauti nzuri zaidi. Ahibati fillah, faqumtu ma Bilal, asema Abdullah ibn Zaid al-Ansar, nikainuka na Bilal na mnaombia kwa masikio, sema Allahu akbar Allahu akbar. Bilal yasema Allahu akbar Allahu akbar, ambia sema tena Allahu akbar Allahu akbar. Bilal yarudi Allahu akbar Allahu akbar. Ikawa hivyo, asema faja'altu ulqi alayhi wa yu'adhdhinu bidhalik, ikawa sasa mimi ndo namfundisha na yeye ndo yuadhini. Asema katika hali kama hiyo akawa ni mwenye kuadhini na watu wakakusanyika,
miongoni mwa wale ambao waliokusanyika huwa fasami'a Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa huwa fi baiti, Umar radhiyallahu anhu akasikia adhana akiwa ndani ya nyumba yake. Sasa hili likawa limemshtua, faqama yajurru ridaahu, akainuka kikimbia mpaka akawa akienda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha yaqul, akimwambia Mtume Muhammad, walladhi ba'atha bilhaqqi, na apa kwa yule ambaye aliyekutuma kwetu utuletee dini ya Kiislamu, laqad ra'aytu mithla ma ra'a, haya maneno nilikuwa nashangaa amesikia vipi, kumbe ameota na mimi basi nimeota hivyo hivyo. Faqala sallallahu alayhi wa sallam, falillahi alhamd. Tusa sana wakasema, falillahi alhamd. Maashara al-Muslimin, adhana ilikuja hivu. Na adhana ilikuwa ni ndoto ya Abdullah ibn Zaid al-Ansari, na Umar al-Khattab pia ya liyota. Sasa hii kisa ikuna faida katha. Faida ya kwanza ni kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yuweza kukutumia katika khairi, kama alivyomtumia Abdullah ibn Zaid al-Ansar. Na pia akawa yeye Mwenyezi Mungu alimtakia yeye khairi aje kumfundisha Bilal, wala si Umar, japokuwa wote ndoto walimeona sawa. Tumomba Allah tujalie atutumie sisi katika kufanya khairi. Kuna hadith asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allah idha habba 'abdan ista'malahu, Mwenyezi Mungu akimpenda mja anamtumia katika khairi. Tumomba Allah atupende, tumomba Allah atuchague, na tumomba Allah atutumie katika khairi. Jambo la pili ni mtu awe ni mwenye kujua kwamba si kila khairi waweza kufanya wewe. Hata kama khairi, fikra, wazo, rai umekuja nayo wewe, si lazima wewe ufanye. Akipatikana mtu ambaye waweza kuitekeleza bora kuliko wewe, kwa sababu wewe wataka khairi na wafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa kuna mwingine anaweza kuifatiliza na kuitabikisha na kuitekeleza bora kuliko wewe, ahlan wa sahlan, bora fikra iende. Ndio maana Abdullah ibn Zaid al-Ansari hakuchaguliwa kwa muadhin, aliyechaguliwa ni Bilal. Jambo la tatu, yatakikana wewe kama kiongozi ama kama mzazi ukimwambia la, mwachie ndugu yako huyu, na fikra amekuja na mtoto fulani, ama uko katika organization ukamwambia okay, fikra ni yako lakini mwachie huyu, you must give an explanation kwa nini huyu achiwe. Mtume sallam alimweleza Abdullah ibn Zaid akamwambia, thum qum fa alqi ala Bilal ma ra'ait, enuka umuwe ni mwenye kumfanyia talqini, umsomee apate kuyarudia yale uliyoyaota au ulioneshwa ama yale uliyoona. Falyuadhin, huyu Bilal ndo adhini, si wewe. Fa innahu, kwa sababu kwa hakika yeye, anda sautan mink, ana sauti ya juu ile kuwa nzuri zaidi. So you must give an explanation. Mtu idea ni yake, fikra ni yake, lakini mwambie la, japokuwa fikra ni yako mpatie fulani, mueleze kwa nini apewe fulani. Sijui kama tunaelewana, ili sipatikane nyongo, asipatikane chuki, hasira, fikra ni yangu lakini amepeana kwa mtu mwingine. You must explain why, fikra ni yake, kwa nini nimempatia. Mtume akamwambia, mpatie huyu, huyu ana sauti ya juu zaidi na ana sauti nzuri zaidi. Ahibati fillah, hapa pana swali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na muadhin wangapi? Sisi wengi wetu tunamjua Bilal radhiyallahu anhu, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na muadhin wanne, wawili katika msikiti wake, mmoja alikuwa Quba na mwingine alikuwa Makka, baada Mwenyezi Mungu kuirudisha Makka kwa mkono wa Mtume, akachaguliwa mmoja kwenda kwa Makka. Four muadhinins zama za Mtume. Ama wa kwanza ni Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu al-Habashi, wa kwanza ambaye Mtume sallam alimfundisha adhan ni Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu. Na Bilal radhiyallahu anhu alikuwa ni muadhin wa Mtume sallam mpaka Mtume alipokufa, na aliamua kuacha zama ya Abu Bakar. Abu Bakar alipofanywa kiongozi,
alikataa kuadhini. Kwa nini? Kwa jinsi alivyompenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Bilal radhiyallahu anhu, baada Mtume alipokufa, alipokuwa kiadhini akiita watu swala, kwa sababu Mtume sallallahu alikufa wakati wa Jumatatu baada alfajiri mida wakati wa dhuha. Sasa adhuhuri yuadhini ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, akifika ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, yashindwa kuendelea, anashindwa, yualia na watu wa Madina wote wanalia. Ikawa anashindwa, haiwezi kutaja jina Mtume tena sallallahu alayhi wasallam. Ndipo Bilal Abu Bakar radhiyallahu anhu alipokuwa khalifa baada kuchaguliwa kiongozi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam siku tatu hakuzikwa, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Wednesday ndio Mtume alizikwa. Kwa nini? Kwa sababu alitaka kuchagua kiongozi. Watu watachagua kiongozi haraka kwa sababu wataka kumzika. Lakini wangemzika ile kufatafuta kiongozi labda ingechukua mwezi fulani, lakini alichaguliwa kiongozi haraka kwa sababu kulikuwa na dharura ya kumzika Mtume haraka sallallahu alayhi wasallam. Sasa walipochaguliwa kiongozi Abu Bakar radhiallahu anhu, akawa bado mwenye kuadhini msikiti, mtu wa kwanza ni Bilal ibn Rabah radhiallahu anhu wa arda. Bilal akamwambia Abu Bakar, mimi siwezi tena hii kazi. Bilal akabakar akamwambia, la, ulimwadhinia Mtume, nataka uniadhinie pia wewe ndio kwa muadhin katika zama zangu, mimi ndio kiongozi. Abu Bakar Bilal akamwambia maneno mazito, akamwambia Bilal, akamwambia Abu Bakar, tulipokuwa Makka, nilipokuwa nateswa na nilipokuwa ni mtumwa slave, wewe ndio ulitoa pesa ukaninunua ukaniambia niko huru. Sasa ikiwa uniambia nibakie kuwa muadhin kwa sababu ulininunua, niache, nitabidi nikae. Lakini ulinunua, ulichukua ile mali ukaninunua ukaniacha huru, ikiwa ulifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wewe hutanilazimisha. Maneno mazito, sio? Abu Bakar akaona uzito, akamwachilia. Na imeshuka aya juu Abu Bakar kuweza kumsaidia Bilal na wengine, paka Mwenyezi Mungu amwambia katika Qur'ani, wala saufa yardha, Abu Bakar atakuja kuridhishwa. Allah anakuambia Abu Bakar, anamwambia Abu Bakar, nitakufurahisha. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wala saufa yardha, umetoa mali yako katika kuwasaidia fulani na fulani, I'll make you happy, utakuja ukufurahi. Sasa Abu Bakar alipoambiwa na Bilal, ikiwa wanilazimisha kwa muadhin kwa sababu ulininunua na ulitumia pesa zako, basi nitabakia. Lakini ikiwa ulitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, usinilazimishe kukaa hapa. Ikiwa waniamrisha kubakia kwa sababu waona you have power over me, basi nitabakia. Lakini mimi roho yangu siwezi kutaja jina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abubakar maneno haya akawa ni mazito, akamwambia la, wallahi sikulazimishi, nenda zako. Bilal radhiallahu anhu akaenda jihad mpaka wakaenda zama khilafa ya Umar radhiallahu anhu, akawa ni mwenye Umar radhiallahu anhu alipokuja Baitul Maqdis, akaja ni mwenye kupokea ufunguo wa Baitul Maqdis Umar radhiallahu anhu. Katika kuadhini Bilal, Umar radhiallahu anhu akamwambia Bilal, na kuomba utukumbushe zama za Mtume, tuadhinie mara nyingine, kwa sababu Bilal hakuadhini tena. Tukumbushe zama za Mtume. Bilal akakataa, akamwambia siwezi. Akamwambia na kuomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Allah, tukumbushe zama za Mtume, adhini tena kwa mara nyingine, tukumbuke siku ambazo tulikuwa ukiadhini tuenda msikitini tumuona Rasulullah. Bilal akaadhini, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. Alipofika ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, alianza kulia na kushindwa kujizuia, mpaka watu wote, mpaka Umar wote wakaanza kulia wakimkumbuka nani? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Katika kifo cha Bilal al-Muadhdhin wa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sakaratul maut inapomjia, anapokutana na malaika al-maut, furahi
asema nahamu nikakutane na Rasulullah, chukua roho yangu kwa haraka nikamwone Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndo Bilal alivompenda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atukutanishe naye peponi inshallah. طيب مؤذن وبيلي وبنا متوم محمد صلى الله عليه وسلم ني عبد الله ابن أمي مكتوم عبد الله ابن أمي مكتوم ني عبد الله ابن أمي مكتوم أليكوني كيبوف أليكو هاوني سسمتوم صلى الله عليه وسلم أليكو كيمتومية عبد الله ابن أمي مكتوم أذيني especially صلاة الفجر يا بيلي sorry أذانا الفجر يا بيلي. Abdullah ibn Maktum visa vake ni vingi. Ya kwanza, kisa cha kwanza nitakacholitaja ni pindi Mtume Muhammad SAW alipokuwa yuko Makka akilingania watu sanadidi Quraysh viongozi. Sasa walikuwa wamekaribia kuingia katika Uislamu. Abdullah ibn Maktum akaja mbio pale akasema mimi pia nakubali Uislamu. Sasa wale walikuwa shakaribia kuingia katika Uislamu. Sasa wale walipoona vile shetani na kibri kawachukua, sisi tutakuwa pamoja na huyu kipofu. Mtume sallam akakunja uso, ameona amepoteza fursa. Allah akashukisha aya kumkemea mtume wake. Katika Qur'ani mwajua suratu Abasa, Mwenyezi Mungu asema Abasa watawalla anja'ahu al-a'ma, amekunja uso kwa sababu amekuja kipofu. Lakini Mtume sallam hakukusudia yeye kumkunjia kwa sababu ni kipofu, lakini alichokusudia ni kwamba hao walikuwa waingie katika Uislamu, ilikuwa bado kidogo tu. Alipokuja Abdullah ibn Maktum, kibri kawabeba, akasema hatutaki Uislamu, hatuwezi kuwa dini moja na hao. Sasa mtume akaona amekosa opportunity, lakini si ati kwa sababu yeye ni kipofu. Lakini Allah alimwambia abasa watawalla anja'ahu al-a'ma, kwa sababu amekuja mtu kipofu. Hii aya ilishuka kwa sababu ya Abdullah ibn Ummi Maktum. Sasa kwa sababu alikuwa ni kipofu, katika siku za Ramadhani kulikuwa na adhana ya kwanza na adhana ya pili ya alfajiri. Adhana ya kwanza alikuwa kiadhini ni Bilal radhiallahu anhu. Adhana ya pili alikuwa kiadhini ni Abdullah ibn Ummi Maktum, adhana ya alfajiri. Sasa Mtume SAW awaambia, mukisikia adhana ya Bilal endeleeni kula, lakini mukisikia adhana ya sauti ya Abdullah ibn Ummi Maktum fa amsiku, zueni, hakuna kula tena. Na Abdullah ibn Ummi Maktum alikuwa haezi kuona. Sasa masahaba walikuwa kila wakiangalia kama anga imebadilika, kisha wakiona ishaingia adhini, yuadhini saa hiyo hiyo. Alikuwa akiwategemea masahaba wampatie information. Sasa watu wakisikia sauti ya Abdullah ibn Ummi Maktum wanajua adhana ya pili imeingia na hakuna kula tena. Abdullah ibn Ummi Maktum hakuwa muadhini wa Mtume SAW peke yake. Alipokuwa Mtume SAW akienda jihad, akienda zake eneo za kufanya jihad pamoja na masahaba wengine, lazima achwe kiongozi amir katika mji wa Madina. Madina alikuwa akiwachiwa huyu kipofu Abdullah ibn Ummi Maktum. Yeye ndio yafanywa amir, kitu chochote he's responsible, kuna majambo lolote anaendewa yeye. Yeye ndo alikuwa amir wa Madina zama za mtume, pindi mtume alipokuwa akienda safari zake. Mtume akienda kufanya ibada, akienda kufanya nini, akienda jihad, akisafiri, aambiwa madamu hatuko hapa, mwenye kusimamia Madina jambo lolote, yeye ndo alikuwa kipewa responsibility ya kusimamia wake zake Mtume SAW na msikiti na mambo ya Madina. Tupata funzo gani? Funzo kubwa tupata ni kwamba mtu kuwa na ulemavu ya kimwili na ulemavu wa kiimani na akili, ulemavu wa kiimani na akili ndo mbaya. Mtu afadhali awe ni kipofu wa macho lakini asikuwe kipofu wa moyo, wa aweze kuangalia mambo kwa vipimo vya imani, kiasi cha kuwa Abdullah ibn Maktum hana mfanye kazi na ni maskini, aja msikitini kwa taabu na ni muadhin, na barabarani kulikuwa na akrab. Akrab ni scorpions. Akipita yuweza kuumwa na nyoka na scorpions.
Sasa Mtume Muhammad SAW alipokuja kwake akamwambia Rasulullah, mimi ni kipofu na adhana nasikia saa zingine, lakini sina mtu akunileta na barabara kuna shida, si unipe ruhusa ni swali nyumbani, ni kipofu. Mtume akamwambia uko na ruhusa. Alipotoka tu Jibril akashuka akamwambia mwambie hana ruhusa. Akaitwa Abdullah ibn Umm Maktum, njoo njoo. Akaulizwa, tasma an-nida, adhana inakufikia unasikia? Qala naam nasikia. Akamwambia idhan ajib, ukisikia adhana itikia mwitu. Sasa mimi na wewe ambaye hatuji msikitini au hatuende salati aljamaa, tuko na sababu gani? Mwenyezi Mungu atupatie tawfik inshallah. Muadhin wa tatu ni muadhin anayojulikana kama Abi Mahdhur. Abi Mahdhur alikuwa ni muadhin katika mji wa Makka. Asema Abi Mahdhur kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad, asema kharajtu fi nafarin fakunna bi ba'dhi tariqi Hunain. Asema baada ya Mtume sallam kukomboa Makka ikarudi katika mikono yake na ikarudi chini ya serikali ya Mtume Muhammad sallam, tukawa tumeenda Hunain katika vita vya Hunain wakielekea Taif. Asema nilipotoka, falakina Rasulullah SAW bibaadhi tariqa, asema tukakutana na Mtume SAW barabarani. Faadhana muadhinu Rasulullah SAW bisalati inda Rasulullah SAW. Ikafika wakati ya swala, mtu akafanya adhan. Nataeleza umuhimu wa kufanya adhana hata mkiwa safari. Fasami'na sauta almuadhin, asema nikasikia sauti ya muadhin. Qala fasarakhna nahki, asema tukaanza kuiga na kunyanyua sauti kwa sauti ya juu kama vile. Asema Mtume SAW alikuwa akisikia sisi tukifuata adhana, if you are copying it, akinyanyua sauti na sisi pia tunanyanyua, kwa sababu walikuwa wataka kujua vile inavyoadhiniwa. Sasa Mtume SAW asema Abu Mahdhur, hakuna mtu alikuwa akinyanyua sauti juu kama mimi. Kisha Mtume SAW akaja akauliza, ayyukum alladhi sami'tu sawtahu qad irtafa, ni nani ambaye alikuwa akiadhini kwa sauti ya juu nasikia? Asema fa ashara alqawm kulluhum ilayya, na tulikuwa tuadhini, watu wote wakanyosha mkono kwangu. Asema nikafedheheka. Faqala sallallahu alayhi wasallam, qum fa adhin bis salah, enuka nataka nisikie vile unavyoadhini. Faqumtu baina yaday rasulillah sallallahu alayhi wasallam, nikainuka mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, nikasimama mbele yake. Fa alqa ilayya rasulullah sallallahu alayhi wasallam ta'dhin huwa bi nafsi, hasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi nimeslimu karibu, sijui kuadhini, lakini akisema Allahu akbar na mimi nilikuwa nikiiga, lakini mimi aliyenisomea adhana ni adhini ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, akiniambia kwa sikio sema Allahu akbar Allahu akbar, nasema Allahu akbar Allahu akbar, aliyenifanyia ni rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Allahu akbar. Mtume sallam akafurahi alipoona adhana yake. Kisha akapata fursa Abi Mahdhur, fakultu ya Rasulullah, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, murni bitadhini bi Makkah, madamu Makkah imerudi kwa mkono wako na wewe warudi zako Madina, naomba unipe amri mimi ndio niwe muadhin katika sehemu ya Makkah. Opportunity, eh? Mashallah. Mtume sallam akasema qad amartuka bihi, basi wewe ndo nimekuamrisha uadhini Makka. So muadhin wa kwanza katika al-Kaaba ni nani? Abi Mahdhur. Na Madina ni nani? Bilal radhiyallahu anhu wa arda. Asema nikafika kule, nikatoa barua ya Mtume aliyenichagua kuwa muadhin. Sasa mimi ndo nikawa naadhini watu, naadhini ya watu. Muadhin wa nne zama za Mtume walikuwa ni muadhin wa nne peke yake. Muadhin wa nne ni Saad al-Qarad al-Muadhin fi masjid Quba. Saad alikuwa kiadhini katika msikiti wa Quba, na tulitaja kwamba msikiti wa kwanza uliojengwa ni gani? Masjid Quba. So Saad radhiyallahu anhu, Saad al-Qurad akawa al-Qarad akawa yendo kiongozi katika sehemu ya Madina, sehemu ya Quba, akawa yendo yuaita watu katika swala. Sasa Abu Bakar radhiyallahu anhu alikuwa khalifa kwa muda mchache.
haifiki hata miaka miwili. Sasa alikuwa kiadhini ni Abubakar, kisha Abubakar akafanya nini? Akaenda. Alikuwa kiadhini afwan ni Bilal, kisha Bilal akafanya nini? Akaenda zake jihad, akawa ni mwenye kwenda kunusuru dini ya Kiislamu. Sasa Umar radhiallahu anhu alipokuwa khalifa, akamfanya Saad aliyekuwa Masjid Quba aje wapi? Aje wapi? Aje Madina. Sasa yeye pia akawa ni muadhin katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib, adhana ina faida gani? Wengine labda waweza kusema kwamba mimi sina fursa ya kuadhini msikiti. Lakini kuna fursa ya kuadhini ambayo inatupita sisi tuko nao. Na ni wakati gani? Tukienda safari. Hadith ya Abi Sa'sa'a radhiyallahu anhu ya kwamba Sa'id al-Khudri alisema, Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu alimwambia, inni araka tuhibbu al-ghanama wal-badiya. Mimi naona katika hadithi ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari, na kuona wewe hupendi kukaa mjini. Wapenda kukaa badia na wapenda kukaa pamoja na mbuzi na kondoo, hupendi kutangamana na watu, kukaa katika mji. Fa idha kunta fi ghanamik au badiyatik, hata ukiwa huko ukiwa na mbuzi na kondoo na uko peke yako au katika badia, fa adhanta bis salah farfa sautaka bin nida, ikifika wakati wa swala ukaadhini, basi nakusia sauti yako ipeleke juu sana. Kwa nini? Fa innahu, akamwambia, la yasma'u mada sauti almuadhdhini jinnun wala insun wala shay'un illa shahida lahu yawm alqiyamah sami'tuhu min rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Abi Sa'id asema, mimi nilimsikia mtume akisema maneno haya. Na mimi nakuona uenda badia, na kule sana sana hakuna msikiti au usiswali bila kuadhini. Na ukiadhini nyanyua sauti yako, farfa sautaka bin nida, nyanyua sauti yako ukiwa ni mwenye kuleta nida ay al adhan. Fa innahu, kwa hakika, la yasma sauta al muadhin, hakuna muadhin ambaye atakayeadhini akasikia sauti yake jini au mwanadamu au kitu chochote, ila itakuwa ni yenye kushuhudia siku ya kiyama. Sheikh Muhammad, yeye yu wapi? Muadhin wetu yu wapi? Muhammad, yeye tutamshuhudia siku ya kiyama, sio? Tutamshuhudia tukiwa tukunywa chai au tukiwa ofisini, tukisikia adhana, yeye ndio yotuita msikitini. Mwenyezi Mungu amtakabalie inshallah. Mwenyezi Mungu amtakabalie. Muhammad, yeye amejificha. Tayib, na huyu muadhin kando na kushuhudiwa siku ya kiyama, jambo la pili, muadhin ana khairi kubwa siku ya kiyama. Asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, almuadhinuna atwalu nnasi a'naqan yawma alqiyama. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, siku ya kiyama watu ambao watakokuwa na shingo ndefu, hakuna atakayemshinda muadhin, atakuwa ni mwenye kuonekana. Sasa hii kuwa na shingo ndefu, ulama wameipatia maana mbili na zote ni sawa. Maana ya kwanza ni kwamba siku ya kiyama rahma ya Mwenyezi Mungu itaenezwa, fulani amesamehewa, fulani amesamehewa, fulani aingizwe peponi. Yani ile rahma ya Mwenyezi Mungu itawapata watu mpaka iblisi atanyanyua shingo lake akifikiri ile rahma ya Mwenyezi Mungu itamfikia. Mwenyezi Mungu atujalie tupate rahma zake siku hizo. Hali kama hiyo, hakuna mtu atakuwa na shingo ndefu kama muadhin. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu atakayepata rahma kama yeye. Sasa mtu akiwa na hamu ya jambo kama iko mbali, yofanyaje? Yonyanyua shingo, sio? Sasa hakuna mtu atakuwa mwenye kunyanyua shingo kwa sababu ya ile thawabu inayomngojea ashindwe kusubiri. Sijui kama tufahamia na jamaatul muslimin. Hawa muadhinina ambao labda tutawapatia mshahara duni, labda tutaweka msikitini, mjue ya kwamba siku ya kiyama umetutangulia na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atakubalia insha Allah. Lingine, kuwa na shingo ndefu ikapewa faida ya pili ni kwamba siku ya kiyama watu watakuwa ni wenye kutokwa na majasho mpaka wanazama kwa majasho yao. Lakini mtu ambaye shingo yake iko juu, ile majasho haitamzamisha.
Sijui kama tuelewana. Shingo yake iko nje. Ni kama mtu ambaye anaenda kuogelea swimming pool. Ikiwa shingo chako iko juu au baharini, utazama au zame. Sasa tafsiri nyingine iliyopewa ni hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kama ilivyokuja katika sahihi al-Bukhari na sahihi Muslim hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, law ya'lamu an-nasa ma fi an-nida'i was-saffi al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu alayhi. Sisi tutajua faida ya safu ya kwanza, lakini tu sasa namsema law mungejua faida ya adhana na safu ya kwanza mungepigania hata kama ni kutoa kura. Mumekuja watu watano, nyote mwataka kuadhini, ha tufanye bahati nasibu nani atakayechaguliwa. Sasa muandika karatasi yes, muandika yes moja kama ni watu watano, muandika yes moja na no nne, kisha mkunja kunja yule atakayepata yes ndio yuadhini. Asema mungejua faida yake. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah asema wa ma'na al-hadith, maana hii hadith annahum law alimu fadhilata al-adhani wa qadraha, law watu wangejua fadla ya adhani na qadra na qadra yake, wa adhimu jazai na malipo ambayo Allah ameweka katika ibada ya adhan, thumma lam yajidu tariqan yuhassilunahu bihi lidhiqi alwaqt min adhani ba'da adhan likawni la yu'adhin lilmasjid illa wahidun laqtara'u fi tahsilihi. Asema lahu mtu angepata uwezo adhini msikiti huu, kisha mbele msikiti mwingine, ngoja anaje kuadhini pia huko, aende msikiti, ngoja anaje kuadhini, watu wangefanya. Lau tunge, yani hii pazia ya dunia ingeoneshwa, tungeoneshwa akhera thawabu inayomsubiri muadhin, tungefanya hivyo. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atutilie tawfiq. Na muadhin, asema Mtume sallallahu alayhi wa sallam kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad na Sahih Ibn Hibban, المؤذن يغفر له مدى صوتي ويشهد له كل رطب ويابس. أسلم صلى الله عليه وسلم مؤذن نمنا صوتي نفوفيكا مبالي نديفو نفوسامه ومذامبي زايدي نكلا كتو أمباتو إلي أذانا صوتي تقويفيكا إيواني كتو كلي تشوكو حاي أما كلي تشوكو نوحاي كلي تشوكو حاي كما ميميا ونياما ونادامو جيني أو كسي تشوكو حاي kama ukuta, mawe, zote zitatoa ushahidi siku ya kiyama kwamba huyu alikuwa akinyanyua sauti yake kwa ajili ya adhan. Shatan, tofauti baina yule mwenye kunyanyua sauti yake kwa kuimba muziki na yule ambaye anaitewa katika adhana. Maashara al-Muslimin, Mtume sallallahu alayhi wa sallam, tukumalizia fadla ya adhan, asema al-imamu dhamin wal-muadhin mu'taman. Al-imamu dhamin, imamu mwenye kuswalisha, yeye ni dhamin, yeye ni kama insurance. Kivipi? Mathalan, umeswali, umekuja, imamu yuko katika raka ya kwanza, na hujasoma fatiha, na imamu amerukuu, na yeye ukaja ukamwai imamu katika rukuu, utalipa hiyo raka? Haulipi. Kwa nini? Kwa sababu fatiha yake ndio itakufanyia kazi. Sijui kama tuelewana? Sijui kama tuelewana? Wewe umekuja katika raka, umekuja kuswali msikitini na imamu yasoma Fatiha, akirukuu ndo umeanza kuingia msikitini. Ukawai swala ikiwa yu rukuu. Ikawai swala katika rukuu. Sasa ukiwai swala katika rukuu, wewe hiyo raka umepata. Na Fatiha yako itaenda wapi? Fatiha yako itakuwa ni ile imamu amekusomea. Ndio akaitwa imamu adhamin. Kuna kisa kijana mmoja ni hadithia, asema jama moja aliingia msikitini akawa imamu amesharuku. Sasa yeye yaingia yogopa imamu ainuka aseme samia Allahu liman hamida. Sasa yeye kujambia sema inna Allaha ma'as sabirin, inna Allaha ma'as sabirin. Sasa amwambia imamu awe na subra, so mpaka ize kuwai. Tayib, wal muadhin mu'taman, na muadhin ameaminiwa. Ameaminiwa kivipi? Muadhin ameaminiwa kwa ibada mbili nzito. Na kuna jambo la tatu ambalo haliko hivi sasa, lakini nitataja. Jambo la kwanza, ameadhiniwa kwa wakati wa swala. Rukun min arkani al-Islam. Lau muadhin ataadhini kabla wakati, na mtu alikuwa nyumbani, kwa sababu msikitini tuangoja ikama, sio? Alikuwa nyumbani, labda mama akasema na swali, akafunga swala hata kama ni dakika moja kabla wakati, huyo mtu hana swala. Ndio maana especially swala mbili muadhin lazima awe chonjo,
swala gani ya alfajiri na magharibi. Na kwa jumla asiadhini kabla wakati. Ndio maana saa zingine alasiri Nairobi huwa kawaida ni 4, si ndio? Kunafika wakati tunapeleka mbele hapa Jamia Mosque mpaka 4:05. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa swala haijaingia. Sijui kama tuelewana. Jambo la pili, muadhin ameaminiwa kwa sababu ya ibada ya saumu. Lau ataadhini adhana ya magharibi kabla wakati watu wakafuturu, yeye ndio yabeba hiyo dhambi. Kuna mji mmoja Taif Saudia, muadhin aliadhini 2 minutes kabla wakati. Alipoadhini 2 minutes kabla wakati, let's say ilikuwa ni 6:20, akaadhini 6:18. Alipoadhini watu wakafungua mtaani. Baadaye watu wanasikiza adhana msikiti mwingine, wakasema kwani imekuaje tumefungua kabla wakati, wakiangalia 6:18. Ikatoka hukumu watu wote Ramadhani, somo hiyo yote watu wote waliokula wailipe hiyo somo. Kwa nini? Kwa sababu wamekula kabla wakati. Nakumbuka tukiwa wadogo, tukiwa tumefunga tukiwa Mombasa, imama kishika speaker ukisikia kurukuru ushakula tayari. Sivyo? Ukisikia tu anagusagusa ile, ukisikia ile sauti ushatia. Sasa ikiwa ni kabla wakati hauna somo siku hiyo. Tayib. Al-muadhin mu'taman, japo hii ya tatu haipo hivi sasa. Zamani muadhin akiadhini kulikuwa hakuna microphone, kulikuwa hakuna hizi speaker. So jambo gani walikuwa kifanya ili sauti iwe mbali? Walikuwa kienda katika gorofa ilikuwa kubwa zaidi, wakisimama katika nyumba ya juu, wakiadhini sauti fike kila mahali, wakiadhini sauti fike kila mahali. Sasa muadhin mu'taman, muadhin ameaminiwa kwa sababu akipanda katika nyumba iliyokuwa juu atakuwa ni mwenye kuweza kuchungulia nyumba za watu, na kuna wanawake wa watu labda hawajajitanda, hawajistiri, watu wamemwamini apande gorofa ya juu aweze kuadhini. Kwa hivyo asifanye khiana na kuangalia nyumba za watu na kuchungulia wasichana wa watu na wake za watu. Sijui kama tuelewana. Zamani walikuwa kipanda juu, na Mtume Muhammad SAW akasema al-muadhin mu'taman, muadhin mu'taman. Kuna muadhin mmoja katika zama zilizopita aliadhini akapanda nyumba juu. Alipopanda nyumba ile juu akaona msichana aliyempendeza sana na ni muadhin. Roho yake ikamfuata, akaacha kuadhini, akaenda yule mwanamke akamwambia nakutaka kwa halali au haramu. Akamwambia namtaka kwa halali au haramu. Sasa mtu kutochunga macho yake imemletea maafa. Kwa hivyo Mtume Muhammad SAW akisema al-muadhin mu'taman ni kwamba amefanya nini? Ameaminiwa. Tayib, kisha Mtume Muhammad SAW asema fa arshada Allahu al-a'imma wa ghafara lil-mu'adhdhinin. Tayib. Katika watu ambao walitamani kuadhini ni Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Yaani akasema لو اطيق الاذان مع الخلافه لاذنت. Ingekuwa naweza kubalance baina adhan na kushika hii kazi ya kwa kiongozi, wallahi ningefanya, wallahi ningefanya. Tayib, katika mambo ambayo yalinifurahisha katika mji wa Madina, kuna mfanyabiashara mmoja ajulikana kama Sheikh Yusuf Al-Utair. Sheikh Yusuf Al-Utair. Huu ni, I don't think if he's a millionaire, I think he's a billionaire. Kwa wale ambao walioenda Makkah, kuna ile clock tower, Burj Safa, siyo? Next to it, kuna moja imeandikwa Safa ndogo. Na huko kuna Hilton na Dar Tauhid. Ile Safa ambayo iko upande wa karibu na nyumba ya wafalme pale wanaposwali, utaona As-Safwa. Hiyo ni yake. Amechukua hiyo biashara, hiyo hoteli amekodisha, yeye ni yake. Huu ni mtu ambaye katika mambo ya kustaajabisha, saa 9 usiku ana msikiti amemjengea mamake, na yeye ndo muadhin yuadhini adhana ya kwanza. Sasa Umar radhiallahu anhu asema ningekuwa khalifa ningefanyaje? Ningeweza kuadhini pia, singeacha hiyo fursa, lakini najua watu nitachelesha watu kuswali kwa kusikiza kesi ya huyu na kesi ya huyu, na labda wakati wa adhani itafika bila mimi kujua.
kwa sababu ya kusikiza kesi za watu. Lakini kio Mwenyezi Mungu amekupa uwezo katika njia nzuri waweza kuretire. Umefanya kazi miaka mingi, labda serikali, professional. Maliza umri wako kwa kuadhini adhana ya kwanza msikiti. Nenda msikitini saa 10 adhini. Hii niwe katika ibada nzuri ambayo itakayokufaa. Retire like that. Kuliko kukaa ufikirie ni investment wapi wapi, dunia haina mwisho. Na dunia hii hatutawahi kuishika, itatuacha sisi hapa. Kwa hivyo nasiha ambayo najipatia mimi na nawapatia wenzangu, mkienda safari muadhini, kwa sababu kitu chochote kitakachosikia au sauti itakachofikia itakutetea siku ya kiyama. La pili, ikiwa una uwezo kuadhini katika msikiti, adhini. Jambo la tatu, ikiwa wewe ni mtu mzima, especially umeretire, hauna kazi ya usiku, what will you do? Utafanya nini? Hauna kazi mchana, usiku haupati usingizi vizuri, weka katika maisha yako kwamba mimi nitakuwa ni muadhin katika msikiti fulani. Wala usichukue shilingi, msaidie yule muadhin. Train yourself, labda sauti itatokezea vipi, kama utaadhini vizuri, alfadh, vile kutamka. Lakini this is a golden opportunity ambayo watu wengi hawajui. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tupatie taufiq inshaAllah. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna tiba'a. Wa arina albatila batila warzuqna ajtinaba. Allahumma habib ilayna al-iman. Wazayinu fi qulubina. Wakarrih ilayna al-kufru al-fusuq wal-isyan. Wajalna min al-rashidin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alameen. Mm-hmm.